Then the Muruka, the private sector. Then the Muruka at Infotrack. I'm ready to go there and give evidence that they were asking for 3 million so that they can give us a better number. I will never give a single cent to them. Let me number 47 out of 47. They said, I'm not going to be governor of Meru. Let them be told, Kirai Tumurungi is the governor of Meru. Setani. They were nasema si tuko number 37, that 8 out of 47. Sijui hiyo maoni walichukua wapi, si kuwaona Egoji East, na zaidi ya hiyo, wakuje wachukue maoni kwa mwananchi wa kawaida. Lakini mambo ya kununua chai na mandasi, ndiyo muandike story zenu kwa magazeti, ndiyo mseme vile Meru kazi hakuna kazi naendelea Meru. Sisi sio wajinga na tunajua ukweli wa mambo. Hiyo mnaandika huko, sio ile mwananchi atapigia kula. Sisi tunajua ngavana wetu, mtu yule ametoka Egoji East Ward siku ya leo. Anajua kazi ya miaka 5 wakati ule mwingine na kazi ya miaka 3. Hata akiambua angalie zote mbili, atatoa maoni mazuri kuliko ile imeandikwa, na sisi tunajua ukweli wa mambo.